Assalamu alaikum wa tukufi ka mbane de murdungo no vulishi aban le rabar na dago tukufu la kaweni quartier Disma dago le kombo nyol dago linde wa jivo wa frai ha ufanyi harusi ya wana wa ili wao ne de monsieur Ahmadi Swafudin wa moja na bweni Samra Yusuf Dizovro wenyol dago linde wa jivo wa frai ha utika na uzina na ulafiti hivi kombo wana wa ili wao leo wavenze watukuze sfami mbili harna dago tukufu la kaweni baltarna ishwa shangaz jana mwali na nzuani bali ta faransani mana wantu pia wapashi as reply ni wawasu ili bandramani hasibabudu wana wa iliwani. Na leo ika leo itu utu 2019. Haufikire na itari ya umaha wa shinzuani. Ika mwezi saba ya umwezu wa heja mwawa 1440. Bitifaki minasana tila urabia. Kana ya umulhamisu mi ya umiwashuru mi shaharu dhul hejo. Ama 1440 hijuria minal hijrati nabawia ila hathihi sana. Wa antum takuna ma ahikum Dr. Kadhafi ila hathihi lashia emirora miroran ila masha Allahu tabaraka wa ta'ala marhaban morde ramale janis kidambe lirmale zen bonyol dagolin lo wajivo wa frahi morde namna mona strongo wa moja na mwanyanyu docteur Kadhafi atojodunga strongo zin babo na babo yani ngao kwa ngao atobano tsojokazo kifu na burto para namkabala wangina insha Allah kullu amin bi khair.